You're
from an Kaziwan. We remember that with the Watu Fuji Mamaba, that was a very good job in the summer. But I was crazy how work I now am not about for women. You might not hire, you want to hire, I'm a Degura. Because you can't do it. I don't form much enough to become what they're getting it. But you are all going to draw back what you're doing, Muhammad and Rahman. You can't come with it and make it a cut. You mummy, how come for Paranihu? I'm going to come home. Shafa, I'm going to go to Bua. I'm going to Bua. How can you make Jabu? Has the Muhammad has the Halima when he has? As some he has, when the answer. Oh, Madin Bai, oh, don't you know, Mama? Check out some children from the Daz, I shall know. I was a man, Mama. I was one of Hami, someone of my carriage to bring the Sham of you. I swear to Hami. There was one by us in the world. But in the early Germany, I would. Konimi. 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 Konimi.
Сиражума! Зауя Кадири! Зауя Кадири! Зауя Кадири! Зауя Кадири! Зауя Будьяму, бандилия, будьяму, давай. Why not?
ritimizi nirogoti wala yandi sabulachu ndi wakati wikali manu joka rongo zamanu ya renge mada ya hesarbe hawa kamu mikoma nama hachabdu musa yikamu nebu ya misase na mwazo hachuhula ya kakene uruma wakati ya uwasa Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa rahmatullahi kuzi kajazia nesuwa la lahe kalimu nbuka hushanguru tibu nisakana kena na huli njole haini kukigali kuhuli ni isa mbeda chukati na kubujuki hili tabi shuwa kanda wa ilibandu yuka tazeru kwa mbeda ya roba kawala eka juhama hapa nunga kama tu roba mabuga mtoshinda chama kumbuwano wakati baada hapo kwenye kuhuli kao iliyo kutoka kwenye yao umiyo kao umiyo wao wajidawa wa iyo wakilewe mkao masi niguro na ahma lasa hii na muhamadi mrikao na ana mrasa biti wawole wakikumba wale lo atabari hao yao geje ili wazwa kupia gabo wachomba kao wachendelewa ni usama ada kukuna mbo unono na amada shioni wawulu wachoba ni wawa ilibaye wachoba kama zoro nifukwe balu nifuwa mwungwe gawwe mana wa mdawa wana mdawa masa hini nikao gawwe wana wa mdawa masa hini nikao ulo mtiwe bendeni wango mwahari amtogo wa zahamti mashati leno tenena wa kerati gawwa wadongo ni abaji gawwa hile jijila mbeni wawulu wa wapa geshu ilinu chaka mtokarwela inamba hamti mahamti mashati wa sulefubi kakuwa wetu Chale nunga mkirazi wa kela Bangu wa kuki wa nazi mbao sa kwa tofu kumambaro Bala munga miho ene Makuni mengo mirandaru Nati mengo mirandaru Mambe Mambe aba nambe Aba Mambe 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 Mambe